إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. Pale Mwenyezi Mungu waliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha na nitakunyanyua kwangu na nitakutakasa na wale waliokufuru na nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya kiyama. Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu ni kuhukumuni katika yale mliokuwa mkikhitalifiana. Fa ammal ladhina kafaru fa uadhibuhum adhaban shadidan fid dunya wal akhirati wama lahum min nasirin. Ama wale waliokufuru nitawaadhibu adhabu kali katika dunia na akhira wala hawatapata kwa nusuru. Wa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Na ama wale walioamini na wakatenda mema basi Mwenyezi Mungu atawalipa ujira wao kamili na Mwenyezi Mungu hawapendi madhalimu. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. آية تنايكسومياني كتك آية نوكمبوش ونحكيمة. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. Hakika mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama mfano wa Adam. Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa. Alhaqqu min rabbika fala takum min almumtarin. Hii ni kweli itokayo kwa Mola wako mlezi, basi usiwe miongoni mwa wanaofanya shaka. Faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilmi faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'alal kadhibin. Watakao kuhoji katika haya baada ya kukufikilia elimu hii waambie, njooni tuwaite watoto wetu na watoto wenu na wake zetu na wake zenu na sisi wenyewe na nyinyi wenyewe, kisha tuombe kwa unyenyekevu tutake laana ya Mwenyezi Mungu iwashukie waongo. Inna hadha lahuwa alqasasul haqq wama min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwa alazizul hakim. Hakika haya ndiyo maelezo ya kweli na hakuna Mungu ila Mwenyezi Mungu tu, na hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu na mwenye hikma. Fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. Na kama wakigeuka basi Mwenyezi Mungu anawajua waharibifu. Allahu akbar, Allahu akbar. La taja ewe nabii pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia ajali yako, yani nitakufisha kifo cha kawaida kama alivyosema Ibn Abbas radhiallahu anhu, tazama Ibn Kathir, wala sitamwezesha mtu yoyote kukuua, nami nitakunyanyua pahala pa utukufu wangu na nitakuepusha na maadui wako wanaokusudia kukuua, na nitawafanya wanaokufuata wasiokengeuka na dini yako,
wawe na nguvu na utawala juu ya wale wasiofuata uongofu wako mpaka siku ya kiyama. Kisha marejeo yenu ni akhira. Hapo nitawahukumu katika hayo mliokuwa mkizozana kwayo katika mambo ya dini. Ama wale wanaokataa kwa ukafiri, nitawaonjesha adhabu ya hizaya na mateso kwa kuwasalitisha mataifa mengine juu yao katika dunia, na hakika adhabu ya akhira ni kali zaidi na ina hizaya zaidi, na wala hawana wa kuokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na ama walioongoka kwa uongofu wa Mwenyezi Mungu, wakatenda vitendo vya kufuata mwendo wa kheri, Mwenyezi Mungu atawapa malipo ya kutosha kwa hizo amali zao. Na ndiyo shani yake Mwenyezi Mungu kuwa hawalipi thawabu zake wale wanaopindukia mipaka ya Mwenyezi Mungu, wakafanya jeuri ya kutoitikia wito wake na kumtendea wema, wala hawanyanyulii cheo chao. Hayo tuliyokusimulia ni miongoni ya hoja zenye kuonyesha ukweli wa ujumbe wako, nayo ni katika Qur'ani tukufu yenye kukumbusha na yenye kukusanya elimu ya manufaa. Baadhi ya watu wamepotea katika kadhia ya Isa, wakadai ati kuwa yeye ni mwana wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa kazaliwa bila ya baba. Mwenyezi Mungu anawaambia, hakika shani ya Isa katika kuumbwa kwake bila ya baba ni kama shani ya Adam alivyoumbwa kwa udongo bila ya baba wala mama. Mwenyezi Mungu alimfanya na akataka awe akawa mtu sawa sawa. Bayana hii katika kuumbwa Isa ndiyo kweli wenyewe ambao unabainisha hakika yaliyotokea katika habari za Mola mlezi wa viumbe vyote. Basi wewe dumu katika yakini yako, wala usiwe katika wenye kutia shaka. Basi wenye kujadiliana nawe, ewe nabii, katika shani ya Isa, baada ya kukujia wewe habari iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu na ambayo haina ubabaifu ndani yake, basi waambie kauli itakayodhihirisha ujuzi wako wa yakini na upotovu wao wa uongo. Njooni kila mmoja wetu na wenu awaite watoto wake na wakeze na wenyewe nafsi zao, kisha tumnyenyekee Mwenyezi Mungu kumtaka ateremshe ghadhabu yake na nakama yake juu ya aliyemuongo katika hili jambo la Isa kuzaliwa bila ya baba, na kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu wala si mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kweli isiyo na shaka yoyote, kwani hapanapo Mungu ila Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu, na yeye ni pekee katika utukufu wa ufalme wake na hikma katika uumbaji wake. Wakikataa haki baada ya kushawadhihirikia na wasiache potovu wao, basi hao ndiyo waharibifu na Mwenyezi Mungu anawajua.